kila mwanadamu huwa na lengo mahususi linapokuja swala la kutembea. Ulishawahi kujua kuwa kutembea ni moja ya njia rahisi ya kuongeza kuimarisha afya yako na kukupunguzia gharama za matibabu zisizo za lazima? Kutembea ni jambo rahisi kwa kila awezaye kulifanya na linaweza kufanyika mahali popote ambapo ni salama bila ya kuleta madhara. Kwani kutembea ni zoezi kama yalivyo mazoezi mengine, mfano kwenda gym. Kutumia japo dakika 30 kwa siku kwa ajili ya kutembea kunaweza kuwa na faida nyingi za kiafya, zikiwemo kupunguza uzito, kupunguza hatari ya magonjwa ya kisukari, kuleta usawa wa homoni ndani ya mwili, kurahisisha mzunguko wa damu na nyinginezo nyingi. Dakika 30 kwa siku zinaweza kukukinga na matatizo mengi ya kiafya. Ni jukumu lako kutambua kuwa kila nafasi ya kutembea kwako ni fursa ya kuimarisha afya yako.